Kwa jina naitwa Toa Mohamed Omari, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Kwa mchezo wa kesho, moja kwa moja sisi tunapendua meza. Kutokana na madhaifu tulienda nao kule, tushawaangalia wale wapinzani wetu, Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tukija katika Mkapa, kwa Mkapa huwa siku zote hakutoki mtu. Hata ile Barcelona kwa Mkapa huwa hatoki mtu. Kwa hiyo kesho ni lazima tupendue meza kwa hali yoyote ile. Kesho Simba ishinde kwa hali yoyote. Nazidi tutashinda zaidi ya tano. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusu mchezo wa kesho kati ya Simba na Kaizer Chiefs. Yes, kilichonipelekea niwe na ujasiri kiasi hichi ni kwamba siku zote kwa Mkapa tulikuwa na imani hiyo hatoki mtu na kesho hatotoka mtu kweli. Kutokana na mchezo tumejipanga kwa kila idara. Simba ni timu kubwa sana. Simba ni timu kubwa sana kwa Afrika. Au tuseme kwa Tanzania, Simba ni timu kubwa sana. Kwa siku ya kesho tutajipanga vilivyo. Tutajipanga vilivyo ili kukabiliana na mpinzani wetu Kaizer Chiefs. Na tutampiga kweli kweli. Hatuna nani ndugu naye leo, tutampiga kwa sababu alivyotufanyia na tutampiga vile tunavyompanda alivyotupiga. Zaidi ya goli tano. Mashabiki wote ambao ni kindakindaki wa Simba, wanaipenda Simba, wasiangalie kufunga nne. Tule tukapendue meza kweli taifa. Hivi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, naondoka hapa leo mimi. Naelekea taifa kwenda kushuhudia timu yangu inavyocheza. Naondoka sasa hivi? Nitaondoka muda sio mrefu. Kuondoka taifa kuangalia kwa tunaipenda Simba. Simba naipenda nene adamu yangu. Ukinikata nepa ni Simba. Ndiyo ndugu yangu. Ina maana unaweza ukajichana chana. Sio kujichana chana, nao uwezo kumwacha mke wangu kwa ajili ya Simba. Lakini nao uwezo kumwacha mke wangu kwa ajili ya Simba. Naipenda Simba sana. Hebu sasa tuonyeshe kwamba unavyoipenda Simba. Angalau da kama mbili tu tuonyeshe hata kwa machozi. Ali, yani kitu kwa kesho lazima tushinde, lazima tushinde. Na kwamba lazima tushinde siku ya kesho. Yani nakwambia tutashinda kwa kishindo chochote siku ya kesho. Na siku ya kesho kama mimi nitafunga la Kaizer Chiefs. Ni bora nimwache mke wangu kuliko nifunge la kesho na Kaizer Chiefs. Kesho siku ya kesho lazima tushinde. Mimi nakueleza ndugu mkaeleza siku ya kesho lazima tushinde. Hiyo ni lazima kula kipigabizi. Kwa uchali kwa kila lazima tushinde. Yani yeye anakwambia naipenda Simba kuliko chochote katika moyo wangu. Nina imani yani kesho kama tutafungwa sisi wana Simba nyumbani sirudi nyumbani. Mimi moja kwa moja kwetu. Yani hata mimi simtaki. Simba naipenda sana. Naipenda Simba. Na naiombea kesho Mungu aijalie. Ifunge sita. Yani hizo nne zote zitakapendeni na hakika kesho tunawapiga sita. Kama wewe mwana Simba ungependa kuambiaje wana Yanga sasa? Wana Yanga kesho watulie tu. Yaani matokeo ndo hayo. Yaani wakubali wakataa, yaani wakubali. Yaani kesho ndo yaani sita. Mimi kama mshabiki wa Simba ninachotaka kuambia mshabiki wa Yanga wana samahani. Ninachotaka kuambia wana mashabiki wenzangu wa Simba kwamba wao wasikate tamaa. Kwa sababu kukata kwao tamaa ndo kuikatisha tamaa timu na kuwakatisha tamaa wachezaji. Wajaze uwanja, washangilie dakika ya kwanza mpaka dakika 90 no matter what kinachotokea. Katikati ya game itokee wamefungwa Simba, itokee nini, wao waendelee kushangilia. Yani tukopi mfumo wa River tuulete kwetu, ni kushangilia mwanzo mwisho. Nakuwa na matumaini kwamba wachezaji wanaweza wakapindua matokeo na uwezo wao nao. Mchezo wa kesho ndugu yangu utakuwa ni mgumu sana kwa upande wa Simba. Kwa sababu gani bwana? Kwa tumefunga goli 4, tunatakiwa hapa tushinde goli 5 tena kwa bila. Kwa jinsi ukiangalia, kwa jinsi wanavyocheza wale jamaa tunavyocheza sisi Simba, Simba tunacheza mpira pasi nyingi. Na mara nyingi mpira pasi nyingi bwana hauna magoli. Tutashinda 2-1 ina maana tumetoka. Tukishinda 2-2 pia tumetoka. Kumpiga jamaa goli 5 bila ni ngumu. Kuna beki mmoja anamsahau sana kumweka nyuma. Ami. Yule beki ambaye katoka Coast. Yule beki mmoja mzuri sana kwa vichwa. Lakini bado Simba wana kama kuna ukimtimba kupanga wachezaji. Wana baadhi ya wachezaji ndio excitement wao ndio wajua ani bado ni kijana mdogo na pia anajua kucheza vichwa. Kwa hiyo kitu ambacho nawashauri Simba kesho mjaliwa wampange na ani nyuma kule, kwa sababu ani anajua kucheza vichwa na pia bado ni kijana mdogo, lakini wale kina wao wameshachoka tu, wazima wale hawezi kuruka.